Buda. Situlikuwa na order. Baizo ile kazi ni ulienda kuangalia ya maji ilikuwa aje. Hey, si ndo maana nakwambia mama Chibu anadai maji, alafu yule mama wa hotel pia anadai maji. So tuende gani kwangu? Ah, tupite tuangalie process tutakuwa hapo kwa njia tutaangalia gani tutatoe. Sawa. Jingo sha amka wameenda kutembea tembea siji niende huko. Madi, unajua nini? Sijui. Mimi nataka kwenda kwa Mama Silas huko juu. Huko ndo nadhani hiyo janta. Ya nataka kwenda kuletea Mama Silas ni maji. Mama Silas ni yule mama wa hoteli? Huyo mama wa hoteli. Oh, ah, basi mimi wacha mimi nifike huko kwa Mama Uchibo, alafu wewe enda huko usake hiyo job, unajua kitu. Unajua tujalipa ta rent. Bro, situonane jioni basi. Si hivyo. Sasa mimi niteleze kwa Mama Silas tu, tushikane jioni. Eh. Vibaya. Jinga watembee, mimi nimeshiba. Nifike huko my home. Hey bro. Hey bwana, wewe umepata aje bwana? Bwana si nimeoka Mama Silas. Ajanipeleka vibaya hivyo. Hadi mimi huyo Mama Uchibo, sinakwambia tumeanza ku make life man. Ah. Eh bwana nimelipa. Yaani bwana, eh huyo jamaa huyo mama ananibamba bwana. Wah, hata kazi leo nimelibamba bwana. Hata kuongea kwa address man, nakwambia tu kama mtoto wake nakwambia. Jamani leo nimefurahia, leo tunapata safa. Oh, hey. Mind good. Ana situende tuonyeshe yule tete, wanga tutembee bure. By the tete alisha. Sita tunajua ni lazima nichokosha, ataenda kusaka hizo manini zake. Bana, eh, Mati nikuulize. Wewe tuko ni kama tunaelekea mwisho wa mwezi. Na Madi atujalipa rent. Si ndio? Bana ile nyumba tujalipa.
Na what about tukipa, unajua mimi kenye bwana kuna kenye nanibo kama mtoto wetu mdogo yenda anajua kutembea hapo ati anasaka. Ah lakini leo ati leo ah leo lakini atafurahia. Tufike huko bana. Wewe mama Saila sasa amekujenga kapi hivi? Mama Saila sasa amenipa hivi so tano nini? Hadi hivi so tano basi hiyo si tuko na ruabi. Unajua nini kwanza alijiongoa sharuabi akaniambia ni kama lakini akaniambia nichike so tano. Hadi nilikwambia tu sasa hii tuko na hiyo brownie kama nze. So ni kuku kukula bana. Leo naenda. Sinakwambia bana. Bana mimi nayo kule. Bana bana hata nimekula vizuri buda. Leo board. Leo night tuna dama. Tunaenda vizuri.